Maafisa wakuu wa polisi walioongoza operesheni iliyosababisha kifo cha mtoto Samantha Pendo mwaka 2017 katika kaunti ya Kisumu watashtakiwa kwa mauaji, ubakaji na mateso. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, matokeo ya uchunguzi wa machafuko yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 yalionyesha ukiukaji wa haki za binadamu katika maeneo manne jijini Kisumu. Safari ya kutafuta haki kwa mtoto Samantha Pendo aliaga dunia akiwa na umri wa miezi 6 pekee leo imeonyesha matumaini baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza maafisa waliohusika na mauaji hayo kuchukuliwa hatua. Kulingana na Haji, maafisa wa polisi walioshiriki operesheni ya kutuliza machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 wana kesi ya kujibu. Noordin amewataka wasimamizi wa operesheni hiyo iliyoitwa operation post election mipango pia wachukuliwe hatua kwa kukiuka haki za kibinadamu katika mitaa ya Nyalenda, Nyamasaria, Obunga na Kondele. Kwa familia ya Pendo, hatua hii imefufua matumaini yao ya kupata haki ya mwana wao. Sasa hii itakuwa ni kama mfano mzuri kwa watu, kwa maafisa wengine wafanye kazi wakijua nikifanya kupitilia hapa kiasi hii ndio chenye nitapata. So mimi nafurahia. It's like hiyo tunaenda kupata sasa, there's a light by the end of the tunnel juu tunaelekea kupata hiyo justice yetu kwa tunataka. Majina ya maafisa husika yamebanwa ili kuhakikisha ulinzi wa waathiriwa na mashahidi katika kesi hiyo. Hizi zilikuwa zimepigwa single old. Lora Otieno, runinga ya Citizen. Yeah, nikawa hapa chini kwa nimelala, so I think walikuwa na target kuniua, walikuwa wanapiga hapa.